Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea somo letu la ufahamu ufalme wa Mungu, maombi na kufunga. Leo tunaendelea sehemu ya pili. Tulianza somo hili ili tuweze kuelewa nini maana ya maombi. Lakini kabla kufika huko ilibidi kwanza tujifunze juu ya ufalme wa Mungu. Tukaona kuwa Mungu hawezi fanya lolote hapa duniani bila mwanadamu. Mungu anakuhitaji wewe na mimi ili atimize malengo yake hapa duniani. Hilo liweke kichwani. Of course natambua kwa njia ngumu sana kulielewa, ila namuomba Mungu kwa ajili yako ili tuende sawa. Leo tutaendelea kidogo kujifunza juu ya hili na kujua sababu inayofanya Mungu asiweze kufanya jambo lolote duniani bila ya mwanadamu. Na baada ya kujua na kuifahamu hii siri, utaanza kuiona Biblia kwa utofauti. Utaanza kuiona Biblia kwa namna nyingine. Na ukisoma utaelewa na maombi yako yatabadilika kimtazamo na kimuonekano pia. Okay, tuendelee kidogo. Mungu amempa mwanadamu pekee uhalali wa kisheria wa kuitawala dunia na si kiumbe kingine. In English tunaweza tukasema kuwa God only give legal authority on earth to human. Hapa kidogo nadhani imeeleweka kwa sababu ya Kiingereza. Haki zote za msingi za dunia hii Mungu alimkabidhi mwanadamu. Tuelewane hapo. Haki zote za msingi za kisheria za kuitawala dunia hii Mungu alimkabidhi mwanadamu ama mwana wa Adamu. Swali la kuja sasa, mwanadamu ni nani? Nitakachokufundisha leo utakuwa ni ugunduzi wako mpya ambao labda haujawahi kujua kwenye maisha yako yote. Swali, wewe una roho? Do you have the spirit? Wewe una roho? Majibu ya watu wengi ukiuliza swali hili watajibu ndio, mimi nina roho. Jibu ambalo sio sahihi kabisa. Wewe hauna roho. Yaani wewe hauna roho. Unapojibu wewe una roho unakosea. Wewe ni roho. Ila wewe una mwili. Wewe ni roho. Mtu hana roho wala hamiliki roho, ila mtu ni roho. Wewe ni roho, ila unaishi kwenye mwili wa mavumbi au mwili mfu. Mungu aliutengeneza mwili wako kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mwili wako asilimia 100 ni mfu ama dead body. Na hii ndio maana hata ukifa mwili wako tunarudisha kwenye uchafu ama kwenye mavumbi au kwenye ardhi. Kwa hiyo wewe hauna roho, ila wewe ni roho. Mtu ni roho. Kama ni mweupe, mweusi, una rangi yote, bado mwili wako ni mavumbi, bado ni uchafu. Kwa usijivunie rangi yako, usijivunie weupe wako ama weusi wako, kwa sababu rangi yote ulionao kwenye ngozi yako ni uchafu, ni mavumbi, ni mfu. It is a dead body. Lakini mtu ni ndani ambaye hana rangi huyo. Mtu ni roho. Okay, wewe kuleweje kidogo. Kuna neno la Kiingereza linaloitwa humus. H-U-M-U-S, humus. Ni neno la Kiingereza lenye maana ya uchafu ama udongo. Watu wa jiografia watakuwa naelewa kidogo hapa. Na neno man kama man Kiebrania linamaanisha roho. Man ni roho. Kwa humus ni uchafu au maudongo na man ni roho. Sawa? Kiebrania neno man linaandikwa ish, I-S-H, likimaanisha roho. Biblia inaposema Mungu akamfanya mtu, ina maana God created a man. Kiingereza imeandikwa ish, ni roho ile. Kwa hiyo wewe unaitwa man. Kwa Kiingereza kimaanisha roho. Na mwili wako unaitwa humus. Sisi tunaenda sawa hapo. Ikimaanisha uchafu ama udongo. Na ndio maana kwa Kiingereza mwanadamu unaitwa humus man. Humus man. Ambapo kutokana na urefu wa neno hili na uzito wa kulitamka, siku hizi limefupishwa, tunaliita human. Human. Tumetoa ile M-U-S ya katikati. Human. Kwa hiyo, mwanadamu manake ni roho. Ndani ya mwili wa udongo. Yani man in humus. Tunalewana hapo. Yote haya ni muhimu sana ili uweze kuelewa maana ya maombi. Yashike na uyaelewe. So, mwanadamu
ni mavumbi. Mwanadamu ni man ndani ya humus, yani roho ndani ya mwili wa mavumbi. Huyo ndio mwanadamu. Lakini mtu ni ile roho. Mtu ni roho na wewe ni roho. Baada hapa, baada ya umbaji wa mwanadamu, Mungu akamwambia mwanadamu akatawale dunia, have dominion on earth. Mungu akamwambia mwanadamu, akumwambia mtu. Sielewana hapo. Mungu akuiambia roho ikatawale? Hapana. Aliumba roho, alivyoumba roho akaumba mwili, akachukua ile roho akaingiza ndani ya mwili, ndipo akasema ukatawale. Sielewana hapo. Okay, tupitie kidogo Mwanzo 1:27 mpaka 28. Inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, "Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Mkatawale." Anamwambia nani hapo? Mwanadamu. Mkatawale kila kitu cha dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka haya ya kutawala Mungu alimpa mwanadamu, yani mwanadamu ambaye ni roho ndani ya mwili uliokufa. Mwanadamu huyu ambaye ni roho ndani ya mwili uliokufa ndiye aliyepewa haya mamlaka na si vinginevyo. Kwa hiyo kiumbe pekee kilichopewa haki ya msingi ya kutawala na kumiliki dunia na Mungu mwenyewe ni mwanadamu na si kiumbe kingine. Ninaposema mwanadamu unakuwa unaelewa sasa, a human is a spirit in a dead body. Hakuna roho yoyote iliyopewa uhalali wa kutawala dunia ila roho iliyopo ndani ya mwili. A human is a spirit in a dead body. Kwa mwanadamu ndio aliyopewa nafasi ya kutawala dunia. Neno la Mungu ni sheria na neno la Mungu halibadiliki. Mungu amelifunga kwenye neno lake. Kwa aliposema mwanadamu akatawale, alimaanisha. Naomba tuungane tena sehemu inayokuja ili niweze kukuelewesha zaidi. Ni vipi Mungu alitoa hii sheria? Ni vipi Mungu alimkabidhi mwanadamu hii sheria? Na je, hii sheria paka leo bado ipo? Na inaingiliana vipi kwenye maombi? Je, viumbe gani vingine vina uhalali wa kumiliki na kutawala dunia? Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Mungu awabariki. Amen.